Mimi kama Mheshimiwa Chapa Ilale niliahidi watu wa Luanda ya kwamba siku ya leo Jumatatu nitatoa tangazo muhimu sana kwa wapiga kura wa Luanda. Ningependa kusema kwamba maneno nataka kuambia leo ni mazito, lakini ni maneno muhimu. Tunaelekea uchaguzi mwezi wa nane, na sisi watu wa Luanda ni lazima tutapiga kura. Kwa hivyo nataka niongee na ndugu yangu Mheshimiwa Christopher Umlele. Niambie Mheshimiwa Umlele, miaka 10 kwako imekutosha ndugu yangu. Mheshimiwa, tunakupenda, tunakuheshimu, tunakuthamini, lakini tumekuchagua miaka 10. Huyu mama ambaye anaitwa Luanda alizaa watoto wengi. Mtoto wa kwanza alikuwa Umlele. Kina Chapa Ilale wako hapo, kina Ubui wako hapo, kina Maungu wako hapo, kina Toma Tingo wako hapo. Sasa wewe Mheshimiwa Umlele kama mtoto wa kwanza, mama ambaye alituzaa sisi wote, ako na matiti mbili peke yake, hana tatu. Ushanyonya ya kwanza, matiti ya kwanza 2013 2017. Umenyonya matiti ya pili ya mama 2017 2022. Mama hana matiti tatu. Kwa hivyo hii wewe kuja kutuambia tukuchague tena kwa muhula ya tatu kama mbunge wetu, ni kukosa adabu, ni kukosa nidhamu, ni kukosa heshima Mheshimiwa Umlele. Na mimi kama Chapa Ilale nataka kukukumbusha Mheshimiwa Umlele ya kwamba 2017 pale Mumbo wa Stadium mbele ya His Excellency Raila Amolo Odinga nilikuachia kiti. I step down for you because nilisema Mheshimiwa Umlele amekula tamu moja, sasa akikula ya pili parliament inasema mbunge ambaye atafanya miaka 10 anakula pension. Wewe yako ishaingia mfukoni ni pension. Sasa wewe umetimia miaka 10 ukule pension. Toa jam njiani ya siasa, wachia wengine. Lakini sio kuchagua kiongozi, wala watu wa Luanda wasijali chama, ni kuangalia mtu. Na nimepima mimi kama Chapa Ilale, nimepima hao ambaye wote wako kwa ballot wanataka kiti ya ubunge. Na nataka kusema kinaga ubaga, ule ambaye nimepata ni mcha Mungu, ni mpole, anataka maendeleo, ataleta mabadiliko Luanda kwa hawa ambaye wako, ni Mheshimiwa Engineer Dick Maungu. Kwa hiyo naomba watu wa Luanda, wale wananipenda, wale wananisikiza, na najua ni wengi, mimi sitasimama kura. Niliwacha 2017 na tena saizi natangaza kwamba sitasimama. Lakini raundi naomba tulete mabadiliko, na huyo ni kiongozi ambaye anaitwa Mheshimiwa Engineer Dick Maungu. Kwa sasa naona yeye ndio anatosha. Mimi kama Chapa Ilale nitamuunga mkono, na naomba watu wote wa Luanda wamuunge mkono ili na yeye aje afanye yake tuone. Mheshimiwa Christopher Umlele, tuakutakia mema, tuakuombea Mwenyezi Mungu, lakini kiti ya Luanda ni ya watu wote, si yako. Kwamba sasa naye ukose adabu utuambie unataka tena tukurudishe muhula ya tatu. Kiongozi achaguliwa na Mwenyezi Mungu. Yangu ni kuwasihi tu kwamba tumuombe Mungu Engineer Dick Maungu, tumpigie kura, tumuunge mkono kwa hali na mali, na yeye pia apate nafasi kwa sababu anatosha. Aje kijana mpole, aje na yeye atuongoze Luanda. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki.